Daktari, utuambie, swala la utafiti sio swala ambalo tunasema ni la kila mtu. Nafasi ya wanawake katika masuala hayo ya tafiti hususan katika kada ya afya ikoje mwamko wake? Kwa kweli niseme kwa miaka ambayo nimefanya kazi, maana nimekuwepo muda mrefu, miaka 27 sio miaka midogo. Ni umri kabisa. Ni umri wa binti ambaye sasa hivi ni mke wa mtu. Hakika. Nimeanza 99, kwa hiyo naweza ukagundua kwamba ni miaka mingi sana. Lakini niseme tu kwamba nimeona kuna mabadiliko makubwa sana, makubwa mno. Kwa sababu tulivyoanza sisi, unaweza kukuta wakati tunafanya tafiti, msichana uko peke yako, mko wawili watatu, sehemu kubwa imezingirwa na watu wanaume. Lakini tunavyokwenda tunaona kabisa mabadiliko makubwa. Kwa mfano kama sasa hivi nikiangalia taasisi ninakotoka, taasisi ya afya Ifakara, wanawake wako 41%. Kwa hiyo maana yake kuna mwamko mkubwa. Sisi tunafanya tafiti za kisayansi. Kwa hiyo maana yake kuna mwamko mkubwa sana au msukumo mkubwa sana wa watoto wa kike, wanawake kujiingiza kwenye mambo ya kisayansi na kufanya tafiti za kisayansi. Kwa hiyo naona kuna mabadiliko makubwa, lakini sio kwa Ifakara tu. Huo mwamko upo hata kwenye sekta zenyewe binafsi. Hata ukienda kwenye sehemu mbalimbali unakuta wanawake sasa hivi wanakwenda kwenye ngazi kubwa hata za uongozi katika mashirika ya kitafiti ambayo ni ya sayansi. Kwa hiyo mimi naona kuna mchango mkubwa na kuna mwamko mkubwa.